Ukiwa ndani ya Mungu, lolote linawezekana. Mungu anaweza kubadilisha chochote na kafanya chochote wakati wowote. Amen. Hallelujah. Amen. Na Yesu alikuwa na prove mambo haya alipokuwa anawalisha wale watu maelfu. Akawalisha watu wengi sana. Chakula kikubwa. Amina. Amen. Chakula kingi sana na kubaki. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo Mungu aliyewalisha maelfu atakulisha na wewe kwa jina la Yesu. Amen. Gala lako litaongezeka kwa jina la Yesu. Amina. Hatua ya miguu yako itaongezeka kwa jina la Yesu. Amina. Kama ulikuwa unaenda kwa mwendo wa kobe, utaenda kwa mwendo wa farasi mwaka huu kwa jina la Yesu. Amina. Wale wanaoenda kwa kobe wanasuasua, kila anachokifanya anasuasua. Mwaka huu ninaomba ukatembee kwa mwendo wa farasi kwa jina la Yesu. Amen. Kwa mbio za farasi kwa jina la Yesu. Amina. Kwa mbio kubwa kwa jina la Yesu. Amina. Wale ambao wanasuasua, afya yako inasuasua, maisha yako yanasuasua, mahusiano yanasuasua, na watu wengine wana vitanda vizuri lakini hawalali, maana akilala pressure inapanda. Hello? Amen. Akikaa kidogo simu inapiga. Microfinance wanamdai, nani anamdai, kila mtu anamdai, apati amani, apati usingizi, analala kama ameamka, ameamka kama amelala, anaishi kama aishi. Anatembea kama atembei, anakaa kama msukule. Kwa jina la Yesu ninaondoa roho ya msukule kwa katika maisha yako kuanzia sasa hivi. Amina. Ninaondoa roho ya mateso katika maisha yako sasa hivi. Amen. Ninaondoa roho ya masumbuko kwa jina la Yesu. Amen.